kati ya Diamond na Alikiba na Mkani. Hapo Lady JD na Bikidude. Sikizeni nyi. Bo. Acheni ujinga wenu huo. Huo ujinga huo ndo umenifanya. Nimeenda kutafuta mtoto pisikali mdogo mdogo ili aje control nyumba. Mdogo nikiwe. Wewe. Eva, chakula tayari? Bado. Bado. Kwa umekamu na bishana Alikiba, Diamondi, Alikiba, Diamondi. Wenze wanatengeneza viewazi. Nye mashindo kutengeneza hata chakula. Kweli. Kasa jamani kaka jamani. Sambona mtoto mkali. Sambona. Yani katika hiyo maada hiyo mimi sijaielewa vizuri. Na tunakujua wewe ni kaka yetu. Sawa. Lakini ujatushirikisha kwenye kukuchagulia. Yani mtoto mkali. Bado sijaelewa hata mimi. Kasa hey. Mtoto mkali. Aje kuwa mlinzi wa nyumba. Aje kuwa au, nini? Au mtoto bado ananyonya au mtoto gani? Yaani ni ng'ombe hamjui. Msuri unafunguka. Yaani nilichokuwa na maanisha ni kwamba mtoto mkali nyie mnahitaji uangalizi. Wewe unahitaji wifi, wewe unahitaji shemeji ili hapa changamshe hapa kwa sababu bila hivyo mtakuwa mnawaza ujinga. Mkitoka kwa Diamond na Alikiba mtakuja kati ya Simba na Yanga nani mkali? Mtatoka hapo mtakuja kati ya Harmonize na Raivani, nani mkali? Mtaona haitoshi mtakuja mpaka kati ya Ambaruti na Maria Biriani, nani mkali? Sipendi ujinga katika nyumba yangu. Au mbona wanajulikana? Na ndo nasema sasa naoa ili muwe na adabu hapa, pawe na kiongozi nikiwa katika shughuli zangu za kazi. Unawanya ghafla ghafla hivyo kaka yangu jamani. Sitaki kupinga nitakupiga na cry. Cry, cry. Sambo na kwa sambo na wewe umeelewa hiyo? Mimi bado sijaelewa. Hapa nilikuwa natafakari. Lakini bado sijamuelewa. Bado. Ili swala hili inabidi nilivalie njoga la kuoa hili. Ila Alikiba mkali. Alikiba mkali. Mondi ni mkali. Hapana bwana. Tangu kaanza huyu mtoto gemu. Wewe penda zako. Nyimbo saizi hana hata nyimbo natoa nyimbo za kizamani zamani. Unaona lolote? Za kizamani wapi? Za kizamani wapi? Kashaisha. Naanzaje hapo? Zuhura kampuni. Oya. Msitaki nitumie bunduki yangu katika matumizi ambayo sio sahihi. Tawanyikeni hapo nitavuruga wote vichwa vyenu. Wote wakali ya, wote wakali na una pelika mbali sana yetu. Msilete mambo yenu ya uchochezi. Tete, vipi jamani mwanangu sikubilizi una furaha kupindukia? Nini kinachoendelea mwanangu? Ah mama. Hmm. Nimebadilika nini mtoto wa watu mbaya mnajiona niko vile vile? Hapana. Mpaka mimi mama yako anakuambia kuna kitu nimekiona. Simu na wewe una furaha uko huku uko kule. Ndiye pia mimi sio mama yako. Yeah. Unapojua mishemishe zangu niko huku. Mambo yangu tena ya hapa tena. Usiku. Mambo ya mtungi. Wewe na pombe kama mtu na mdogo wako. Hapo hapo. Ehe, niambie. Mimi lengo langu kujua nini hasa kinachofanya ufurahi. Kwanza tatizo mama wewe kuna kitu unanikera. Swala lako la kupiga pombe kila wakati pombe na wewe umefanya pombe ndo maisha yako. Inasababisha mama yangu atupati muda wa kuzungumza. Tete mwanangu hilo achana nalo, wewe niambie hichi kinachoendelea. Ehe, sasa afadhali leo umeuni mapema ili nikwambie. Mwanao kinachofanya inapata amani muda wote niko nina furaha. Kumbe nimepatia yani, Na nina furaha kweli kweli. Ngoja kwa sasa umeni za mwenyewe utashinda kujua mayai yako mwenyewe. Ndio kushangaa. Ehe. Sasa hivi kwanza mama utambue mwanao nimekuwa. Na kama nimekuwa nataka nifanye jambo la kiutu uzima zaidi. Kiutu uzima? Sishakuwa. Kipo gani leo? Una hane utaka kulijua. Sito mama yako niambie. Kuna mwanaume nimempata. Mwanaume. Mwanaume. Nampenda. Tete hapa kukumpenda. Asikwambie mtu. Unakumbuka mimi na wewe tumeongea nini kwanza? Nilikwambia mwanangu, fanya unavyofanya. Watoto wenzio siwacha. Mama. Mimi maisha kama ulonilea wewe kwenye maisha yangu niliapa sitoyataka. Ya kukaa usingomaza, kukaa unazalilika mwanamke ndio katafute ukajidangisha samani mama. Tete mwanangu, mimi sikupenda. Kwanza nilizaa nikiwa binti mmoja mdogo sana. Sikupenda haya maisha. Pia napenda uishi maisha mazuri. Ila ndo niambie huyo mwanaume ni nani na anaitwa nani? Niambie hapa. Mtoto mdogo simtaki. Rika lako simtaki. Yaani visharobaro ni huyo. Yule mtu nani? Mimi mama nilifuata mawazo yako. Nashukuru. Si mimi mwenyewe visharobaro hivi siwezi nikakuletea kwa sababu najua ulishasema uvitaki. Lakini kwa mwanaume niliyempata, mpaka nadiriki kusema kwamba nimepata mwanaume, basi huyo ni mwanaume. Ni mtu mzima, umri umeenda vizuri. Yaani kwa haraka haraka yule baba mimi ananizaa kabisa.
Tete mwanangu, mimi sina shaka. Shaka yangu ipo kwa huyo mwanaume. Wanaume wa sasa hivi mwanangu. Hawaeleweki. Yasika kuta kama alionikuta mimi mama yako. Ah, wow. Uhakika naye unao? Mama yule mimi nina uhakika naye. Kabisa? Kabisa. Kwanza yeye mwenyewe ndo ana shamla shema za kutaka nimlete nyumbani. Sio kwamba anaanza kumbembeleza tu nani kwa mwana mama. Yeye mwenyewe ndo ananilazimisha twende nyumbani, nifanye taratibu zote za ndoa. Yaani kwanza ni mstaarabu baba watu, alafu anaongea maneno ya ujasiri. Yaani anaonekana kabisa amechoshwa na yeye kuumizwa na mapenzi. Sasa ameamua apate mke atulie. Hataki kuongelea mahusiano, anataka kuongelea ndoa. Tete mwanangu, mimi siwezi kusema kwamba nimefurahi au sijafurahi. Kikubwa ni kwamba tumsubirie aje pa tuone ni mume kweli au ni hawa wanaodanganya watakuwa kumbe hawana mpango huo. Tusubirie mwanangu. Mama mimi kwa maisha naoishi nilivyokuwa siyapendi na nilivyochoka afu nikakiokota kimtu huko kisichoeleweka mbele wapi nyuma wapi nikuletea hapa. Mimi hapa siwezi kukuletea masharobaro. Masharobaro ndio anakuambia zaa nitampeleka mwanangu kwa bibi yake tandika. Ah we. Mimi nakuletea mwanaume anayejitambua bwana. Tete mwanaume umezaa chombo. Yaani wanaume wajui wewe. Ila kikubwa ni kwamba sikasema anakuja. Anakuja. Wacha tusubirie. Tulia. Yaani tusiandike wino macho. Mimi akija nitashukuru. Jipange tu kwamba utasema mahali shingapi baba. Ana umba naolewa. Naolewa mimi. Sasa mimi sitii neno. Mdogo wangu umenikimbia kimbia lakini nashukuru Mungu nimekupata kwenye target. Nataka tuongee kwa sababu si wote ni wanaume. Ni kweli. Ndona hata mimi nikaamua leo nikusikilize labda utakuwa na chamaana. Kwa zamani nilikuwa sina chamaana. Ulikuwa nayo lakini vilikuwa havina maana sana. Sikia nikwambie. Hapa kuna mambo matatu ya msingi. Shughuli yangu imekaribia. Kama unavyojua naua piskali. Naua binti mdogo wa umri wako. Na hayo mambo yako ya brazameni hao ya kusukasuka madimu wengi wanapenda mabrazameni kaa wewe. Nitawakuta mnasukana sukana hapa utakuja kupigana bure staki wa upumbavu. Kwa hiyo nikasema mdogo wangu lazima tupeane miko mapema. Sioi mtu mzima mwenzangu, naoa kijana mdogo age yako. Eh? Manina, walahi manina. Unajua basa ni mizungumza kitu wichi kimoja, sawa? Unajua wazazi wanapotoa wosia, ukagewa mali, uongoze, si tu wewe ndo unaakili sana. Hapana. Umepewa tu kutokana wewe umeanza kuzaliwa. Lakini mimi nakuzidi akili. Eh? Hauwezekani mtoto ukamtoa huko binti eti aje aishi huko ndani. Atakaje ile nyumba gani? Anaulizi hapa. Hajaja kwenye urithi. Lakini mimi ndo digala kwenye ukoo. Naenda kitaratibu mzitazingwana tu na muda mrefu. Naenda kwenye kitaratibu ili uelewe ninachokimaanisha. Mimi ndo digala, naoa, mimi ndo kaka yenu ndo wa kwanza kwenye familia hii. Kwa hiyo ninachokitaka mdogo wangu, utafute sehemu ya kukaa ili kesho na kesho kutwa tusije kuua ndugu. Blaza sihami. Hii nyumba aliacha mzee. Na kacha watu wao watatu. Mimi siwezi kuhama hapa ndani. Nikwambie tu ukweli. Kama ni mke mlete, mtaishi. Uso rumu yako nje pale, utaishi hapo hapo katika rumu yako ya nje. Ila mimi nitabaki humu ndani. Si hami. Unaniletea ujeuri kwa sababu unasuka. Hivi wewe mdogo wangu, kwa nini unaomoneza kike? Kwanza turudi hiyo niongee kaa baba. Unafikiri baba yetu angekuwa hai hapa angekukubalia huo ujinga unaofanya? Mtoto wa kiume unasuka. Unakuwa una sababu za msingi. Haya, nipe sababu ya kusuka. Utoke kwa mke wangu utakuja kukaa. Sababu ya kusuka ni nini? Mitindo kijerumani. Mitindo kijerumani? Yes. Kaifanyii huko bichi kidimbwi, sio hapa nyumbani kwangu, unaondoka. Hiyo nakupa true love. Unaondoka katika nyumba yangu na ninakuja kuishi na mke wangu na sio umbi mzee. Ni amri. Utaki ndo hivyo, usitaki ndo hivyo. Na usinijibu ujinga wako. Takupiga. Lakini hii hati simetiko tutu wa tatu. Hakuna cha tutu wa tatu. Hii ni mtoto mmoja tu. Ambaye mimi ndo mkubwa toka mkoa dogo mnasoma. Nimesimamia. Haya kama ningeamua niuze. Nimepita barabara hapa nimegombana na wakandarasi. Maengineer. Kina Famunga nagombana nao hapa. Ili mradi. Hii nyumba isivunjwe. Imebakia peke yake kakichukua alafu naletea ujinga. Naleta mke wangu katika hii nyumba. Ule wako niletea utembo. Alafu ufanye kitu chochote cha tofauti. Una hama shenzi type jagul chubastek. Alafu acha kunizoea wewe. Ambundo acha kunizoea. Kukuruhusu ufuge ndevu isiwe sababu.
Nitakupiga mpaka ujisahau kwa wewe ni jinsia gani. Nitakupiga kweli. Ah. Ah. Nini? Ngurudie. Ah, no no. Ah, ina misiani. Utahama. Sambo unajipinda pinda hivyo sambo. Ah, mimi nakuona sikuelewi. Siku zinapita nini? Mambo yanaenda yanarudi. Mm-hmm. Jibu langu mimi sipati mpaka sasa hivi naona uko kimya tu. Jibu gani? Sasa kwani wewe uelewi? Wewe uelewi? Sasa nielewe nini hapa? Nielewe nini? Sambo na kunisielewe, sambo na. Sikiliza. Mimi ni mtuma Ambundo. Nimemwambia aje akwambia kwamba mimi nakupenda, afu nakupenda ile ile, yani nakupenda kindaki ndaki. Yaani kwamba mimi nimepagawa mtoto mzuri mweupe. Mm. Rangi zangu kabisa yani. Mm. Eh, rangi ya mtume. Kwa mimi nikamwambia Mbundo sikiliza mbe kitu kimoja, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mwanangu sana kitambo. Nenda kamwambia dada yako mimi namuelewa yani vibaya mno yani mimi. Yani nimenasa, nimekufa, nimeoza, nimemalizika kila kitu yani ile vibaya mno. Sasa nashangaa aje kukuambia mpaka sasa sana nakwambia pana beti kuhusu nini? Hivi wewe. Wewe ni mwanaume kweli? Ah ah. Hivi kweli mwanaume aliyekamilika anajitambua na akili zake timamu. Hajavuta bangi, hajavuta sijui nini. Hajachanganyikiwa. Yaani yuko kabisa kawaida kawaida. Unamtuma mdogo wangu mimi aje akutongozee wewe. Wewe domo zege. Huwezi kusema. Yaani mdogo wangu mimi ndo aje nitongoze. Sema tu si hayo jamani. Ah, ni hivi. Sio kama. Sio ni hivi. Sio kama mimi domo zege. Sasa kama domo zege ningeongea hapa na wewe. Sometimes nikuona na kuaga nikipengele. Sasa kipengele cha kukuona ndo sometimes nikamwaagiza. Sio kwa ubaya. Jitambue. Kujitambua. Kwani mimi sijitambui? Kujitambui, ungekuwa unajitambua usingepuma mdogo wangu, sio mtoto, mtoto nini? Sio mtoto, mimi mtu mzima. Basi dada. Iko hivi. Mimi nakuelewa, afu nicheki. Unajua mimi muuni mnyamwezi swaga kibao nini? Afu mtaa mzima unaelewa kwamba mimi ni mnyama mnyama. Yaani nyama mwingi hapo msauzi fulani ambaye nimetulia, unajua? Wewe elewa ndio hivyo mimi. Sasa kwa taarifa yako. Mimi wewe sio pigo zangu. Wewe haupo kabisa yani, afu mimi na mwanamume wangu. Ah ah. Ehe. Na mwanamume wangu tunapendana fresh. Sio kama wewe unavaa vipuli vipuli, sio unavaa manini. Sio unyama, unajua ni unyama. Mimi sipendi unyama, napenda mboga za majani, sipendi manyama. Wewe sikiliza, wewe unakuwa na maboya utakusaidia nini au maboya na wewe? Sambona maboya, sambona. Nani boya? Huu vipi huyu? Unaanza kunivuruga. Sio nakuvuruga hii, huu vipi tena anakuwa na mwanamume apata aelewe. Kwa njoo kwetu sisi wanyama, hela zimetulia nini? Mimi nitakupa hela na mimi nakupa kila kitu unachotaka wewe, mimi nakwambia. Nitakupa hela. Unipa hela gani na hela gani wewe? Za kununua vipuli hivyo vya 200. Ambundo. Sikiliza, sikiliza basi tufanye hivi. Mimi ndio hivyo. Sasa mimi na kwa hiyo naambia kabisa kama una mtu wako. Sikutaki jamani, mimi na mtu wangu. Mimi najua hizo ndo swaga zenu za kutukatalia sisi wanaume. Unasema mimi na mtu wangu. Mimi sasa mimi ndo nishakuelewa, ni mtoto mzuri. Wewe kwenda zako kuna mwangalia nani? Unaniangalia unalizungusha zungusha nini? Kitu gani? Basi nielewe basi mimi mwenzako. Sikutaki. Sikutaki. Wewe vipi? Sambona unangangania, sambona. Au mpaka nilie ndo utaelewa kama mimi nakupenda. Mimi mwana nakupenda. Kwenda zako. Sikiliza basi sasa. Nini? Mimi nakupenda. Ah, mtoto mzuri mimi nishaoza. Hata upendezi yani. Sasa sipendezi vipi? Ananikonyeza. Hey, mwangalie. Hata inogi yani, hata si yani sishtuki yani kama vile nakonyezwa yani. Hey, Mungu wangu. Yaani mimi nikikupata mimi namaliza kila kitu. Yaani mimi nakuweka ndani ujue kabisa. Hebu niacha usinilete nuksi size asubuhi mimi. Kwenda sasa. Na lamba lamba lips kitu gani? Chiki shape, dada chiki shape. Hey, mtoto anakaribu.